Leo simbo habari ya mwenje, habari nguri unishio, shale kome mafura ya gunzi, koponzi la mwenje lipatao. Karitsi ndani no karitsi honze, titoli no tinyumba ya mbao, gasi hamari washi wahonze, gehata kurila ufuma vubao. Dahuye maulamai, ni mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, haruma palashio. Zoanzi hangwa usomeao, udazango weshilio, toa ivwa nyongo mkamziani, ba usomo ndonga mrengeo. Sidi wazewe uliondani, nyumba njema ndiyo ulalao, ukaze mvuzi liyo mkurani, shalebe titinde lizingarao. Wedhara umuono batani, yo jukumu nziro urawao, basiri tinjie hararani, ekaye nyumba ngeri wa miao. Dahuye maulamai, ni mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, haruma palashio. Zoanzi hangwa usomeao, udazango waishilio, toa ivwa nyongo mkamziani, ba usomo ndonga mrengeo. Sila msafara wenda hamuroni, opareni shomboni lindao, siono gari bila usukani, na mazofera walibaliao. Si shanga ya tiruda dingoni, sundungavo walipashiao, ngamro ajali anziani, nguna ripue na sharishayo. Dahui maulamai, ni mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, haruma palashio. Wangu tukufu wahi Facebook FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saani na dakika 15 wakati kawaida ikao siuhundra na uharima ya mipango ya hatu ya kawaida handani do tsaze samahaza hatu hokana usikwalewe inulika remnika ni miadi ya ukanangarjohu jari kensi harme barnamaji ya rais mzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sandi, lakin kulawana na haina zijirio hauna usiku ngiyo harme wajib ngasi harme wajib ya udunga yezijirio ye makati ndawanu ayo jabo komdungu ye masihu ya jana bandi ando utimizi mpango wa hatu wahe masihu ya jana rimnika ni hauri mwishilizani wafati wa almarhum Omar Muhsini ikao mengoni mwa o mabahazazi wahu wakaubarikisha yankiba ya hensi ya hatu. Omar Muhsin almarhum riwo no miongoni mwa andu ikao bese bandi ya sirkali bandi wanrohazi wa sirkali wakaurumishia ya mndu ibahazazi hao mndu wavili ikao hakana warumishi wenji harima yensi ya hatu wo Omar Muhsin haukana ranzi zoloteli ranzi ledima ranzi otsunga jizinyama ranzi maluka hakana fami zinji ikao hakauzifanyisa hazi wakauyenshi hamnguna mtume neze mali za hahe habo ya ukana waka humdumishia makati ya mwiso yanu harmazen tuzamu isoralanizo hujanga sina zaidi yanti husita Omar Muhsin haka hazingarwa no wade wa coronavirus bandia habeuha harimaye la pitali ya zihiro ya iho samba hashemeza hulawana naula namna ikao do ya tretewa harimaye la pitali yoranzilu wakati ikao do ya wasuli abo hata wakati ya kahuja ngia kahuja angaluani matwabibu hashemeza rai jafa hakaushemelezi uwabaki haukana hakawele wayokana eabaki yenge mrumani
shahunu bandia hashemeza le kalima ilu hashemeza enamna ikao luwa wade wabe hao harma ela pitali ya samba enamna watrete wao jabo kori wono wabe hao harma ela pitali orfelina ya mwali enamna wakautretewa baishe hunu haina ya hamba ezajiri enamna ya tretewa yohenda hafanyilwa marisi za ruono mrumze mzima wahele swala mwali ya hamba eza mhundra ya hamba owanruwa mfia ho matsoni yabo sharuono hama mfumo bandia mkinisha wakana hende hafanyilwa mashangaza marisi za ne sirikali haja harudi harejei harmala makalima yahe hunu hamande za hundra Umara Mhusini mgujo mrehemu ya mlaze wa jema hambaye za mhundra ho lapitali ya samba wakati kaundo ya waswili ranzua katika kaundo ya waswili yabo yatsuwa na twabibu yatsuwa na mbamru yatsovuriziwa na hunu habadi ya hadi nziro huwaswili uharimwe lapitali ya samba shahunu rishia usiku wa jana imudiru jimla wa idara ya hazi ujumbe la rais adhaminishiwa idifai mhu wa janibu ya siasa ya CRC Yusuf Muhammad yajikubalia parabelu hatekeleza makalma ya unasibisha Umara Mhusini almarhum ya ukana hambandrabu hau haka hambandrabu ezenrongo ya kauzamba na hunu tsindabo kahamba ukana hambandrabu shahama haka uminimize na utseha hama isangio na mazoea husoni mumhu wa idara ya hazi ujumbe la rais ya udodharau haina zajiri haukaruone zajiri kandani enamna ya zidharau rione zajiri Medina enamna ya zidharau rione zajiri Ikoni enamna ya zidharau riono haina zitendo ziziro haina maparo ya usijinisi hamaye mhu wa idara ya hazi ujumbe la rais Yusuf Muhammad Belu hama hasaharenge mazoea ya udominimize yezijirio usiku wa jana hanasibisha almarhum ya ukana yena rabo ya ukana yemnafiki izo rabo hazi ngefanywa namna lazimu na bala kajaka ujua ya ukana shenda kajaka hulena kume kajaka ujua ya ukana usiku wa mabandrabo woko homohusha almuhimu almarhum hatende hashemeza rai jafa habo yaona izo ikaundo ya kaurendwa habo yaona eza kaumhundra bese hakaanza ambia ukana eza hezibiri ula ushahidi akaanza ya utowe akaanza ya reshelezi ze si kaundo rabaki shahunu ya mudiru jimla wa idara ya hazi Yusuf Muhammad Belu hama hadhara makalima yale hale makalima yatekeleziwa ni dhoma na hamandaye yala makalima ikao si wakumori ngarjuju wari ya inyore ngarjuju warambe rengi makalima ala rambe ukana zilandi zo mungu yanzao hal Belui lazimu yefamia Umara Mhusini maudu ikawa ja serikali huwa ja mahkama ya kweli efamia almarhumu Umara Mhusinu ngone fursa ya uporte plainte contre Yusuf Muhammad Belu juma enamna ikaundo ya minimize makalma yala enamna ikaundo ya kalifisha ya kalifie almarhum ya ukana hambanrabo juma enamna ikaundo ya kautorea na utseha na utseshea makalma yala abasa inu bandi ya zija matsoni jajanze abasa inu serikali ngojoka hamba hindi bala Yusuf Muhammad Belu hakaurongo hazina la serikali hau harongoa hazina la binafsi maudu si wa Komor ngaswandu hindi ritamani bese ridunge rishie baishe nyonsi pia miadungumu ya ishia makalma sharidungu wajau ritamani rishia hamara ya saya ya makalma ya Yusuf Muhammad Belu mhu wa idara ya haza ujumbe la rais adhaminishwa difain lera shenda ikaziparisaranzi lera shenda kablia ya humtsinzoro huwa almarhum Umara Mhusini Yusuf Muhammad Belu hamkalifie nanrabo senahathibitisha ya ukana hizi hazi ngazifanyishi hao roho la pitali ya vube saba sainu gijokira jande ukana ikahafu hatuhufa jawahafa nano wabono jawabona nardunge ya makalma ya mhu wa idara ya hazi kwa jumbe la rais Umara Mhusini mwana wa mkazi lara il est admis à Samba et ça c'est le chef parce qu'ils ont Umara Mhusini mwana wa mkazi lara il est admis à Samba ils ont Umara Mhusini
Il est admis à Samba et ça c'est le chef. Parce que même si Ndiaye dit c'est lui n'a pas dit para et vraiment docteur médecin chef pour le yosa. Anambia bwana hahadi na Samba. Effectivement. Et ma infirmier qui kawaida oenda wale mungu et température docteur yakangala mungu même pas 30 minutes il s'est présenté à mon lieu en mon mois de SMS. Awo yo bizwa na dia wanu wakana baraka abo ngabongo na rogo bamwanamshi mamushao e makalma yetu mu idara ya hazo il est admis à Samba et ça c'est le chef parce que même si Ndiaye dit c'est lui n'a pas dit para et vraiment docteur médecin chef pour le yosa. Anambia bwana hahadi na Samba. Effectivement. Et ma infirmier qui kawaida oenda wale mungu et température docteur yakangala mungu même pas 30 minutes il s'est présenté à mon lieu en mon mois de SMS. Wangaza kufuwa ye Facebook FM mwishi ya mhuwa hedare haze jumbe la rais izo mara mhusini ya hamba almarhum Jumaye namna ikaondo ya kautrete wa izo nrabu ngombe ya ukana mempa 30 minutes na hunu mara mhusini hawaswida harmona hospitali ya Samba harma hawa ya kanziro dans un état critique da sila wazungu wa kuhamba namna ikao yezenfia kazjaka uheyandro hawaswida harma eta nziro mkinishauka na hatende hakaya harma hospitali ya Malivio hawasulishiwa harma hospitali ya Samba shahunu mwishiando na rengeze 30 minutes ikaondo ya zivumbua hali 30 minutes za mrika onge harma eta critique iyo namna ya ushindano ivumbue shanga wazilonzi rohanizo na wazilonzi rohanizo haukana ya mhumu wa hidara ya haze ujumbe la rais haruditse na hazamba ya ukana enge kweli hakaha zingaroni kove corona ya kanziro hawengi kateka hangaliwa kajajo shinda bakishe yabo hatansihun sana kajajo shinda bakishe ulapitali hatansun sana na bala maskini Yusuf Mohamed Bellu kajaka ujua ya ukana ezentihunta na kauzivumbu azila ilandizo ya kawaza ezengayo haula umavudhoma na ikao duafanyishi harma yele skolaliyu naridunge ya mhumu wa hidara ya hazo jimba la rais wajau inamna ikao du ya kauvuriza na uchererea na utseha Jumaye namna ikao du ya kauonesa ya makalma ya wanu wakana baraka abo ngabongo na rogo bamwanamshi tulisha hizo ya Kasamba ya bona yafanya Facebook yaeleza hakuu enamna ya kautretewa basengo chuo sigasa mboga na rujini hae wa mlawa bali kwa kauza hawa kumbekana hakana corona amone kulturia hiti hapo basi ndio kana baraka ile ukaona naye na corona ulumuhimu yokaba takabinsan sunsan bali manisha ngo fa mhazin wafanya jiti adinku mishia ila kalma yahe mudiru wa hidara ya haza jumbe la rais bwana Yusuf Mohamed Bellu ebo mdokana baraka inge hukahanga walwaina karuna ya kanziro ujoshinda bakishe yabo hatansunsan yaone makalma bese Yusuf Mohamed Bellu yashinda ya yahura juma ominimize waheze tambu ikao owawade wazunrao harima ezela pitaliza hapa rienshi zinu rizien sharmale swala mali yemera waho mji wa fumboni yemera ya mji wa fumboni hajifia hoitandani watsinamba assistance tsoko yonsi riono wajau shababi waho mji wa fumboni wajau hajifia
obaitanda juu watina assistance itoka uyonsi rishe témoignage yafanywa na ndoka yabo ni mdumze ya zamba ya ukana haono wanruwa ili wamfia kwa matsoni hunu hama serikali elispalalinu wabe matso lewe inu zija matsoni jajanze upetif karjamba ize roho zala wapia harmenti ya hatu roho ngarjoka na roho shawanga zijamba ukana roho shamdutsi mndu eba boronao yakane ya kiba ya hiyonsi yakayarenga dhomana za famizi nji serikali wajo minimize lespalalinu wajo humdenda tihiru wajo humkalifisha mndu mwenzanrabu kwa wajo habasi mara ya matiti hali wanu kwelie mara ya walio samba harmazi la pitali ngwangali wao enamna ikao dua lazima angaliwa ilone le suala abonge ratsawu warijuzi sosi kwa lewe inu yema kalma ya Yusufi Muhammad Bello juma eza hunda almarhum le ranchashi non farki ha yalama kalma kana wa kumor yatoko bidiabire inepa ani yabire namnanu jaw inaperçu yakana rambedi zumgwanza ngar jojo rambedi zumgwanza o hawo mfo wa almarhum gona sibabu kama wajaez o anduza mara musini ngojojo poursuivre imakalma la ngajojo ya poursuivre sur Muhammad Bello ya poursuivre mahakama yende ajeleze juma imakalma yala haukale ukana ujambe kana ila circonstance hambazila hafwe masihu balazila Mwenyezi Mungu damwambia bala bese Mwenyezi Mungu akanza mwenesi hakanza mwenesi ukana la kabatsinda Buhari la yazijirio ezahamba izone zijirio shakhr bitse na kaujifahari na utseha ya ukana engendrabo ekakoli kuja kahangaliwa kujajo shida bakisha hata ntsunsana ngeba andia habakisha ntsunsana yakamba kolindo yakamba kweli almarhum ya hundani zila ya hambeza kamuhunda hata zambalia hawe kamba kweli do yakanti yakautseha ya uno mwiso yaruditse na ya jarumbe matsu manyasuri para. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mngasida sana lwekezi amadisenda nina mwenyanisha mwanyasisha mwini umrosha bango buo ompango emakalma ya Yusufi Muhammad Bello juma lera nchashi nomfariki wahebaza zo hatum zamani bwana Omar Musin almarhum emakalma langelazimu wa kumuri riara nsira mbelizo mwanzao hawi lazimu ya bali Yusufi Muhammad Bello kwenda mbele za mahakama no vanu tunaoranti mwambia neno wakati ya kana vanu kalma ya wangu herila ya kana faro jo shangaza paske wati wangu kayango na matumaini mema wanafanya bongo njema watu wangu mazamani chajo shangaza ndege wafanya wanda makalma ya mema ya ukana vanu hunda mashauri ya wananchi samimi upande na kanzantara jamu ndo upande wa wafati wa mzee wa hatu manyanyasi bazazi nzima ya zingarama ndihedi wazeleza fami zinji maisha ya fami zinji ya la wa duniani ino hadisa ngujikwazi ya uchipashwashe hitwa ne coronavirus ino instrumentalizewa ne oligarchia he dunia ngwajidebaraseo na wandu ikayao kwa sima sulahanao halafungwa nasabishao ne coronavirus antukanga rjua kazunya katizamu sozini Umar Husini ha deklare pangan fait na tajiru lo fait yote hadisi yangu donc avonga voma badearo ho ngabo problemu zinji ngabo reglement de comptes zikojir jabo kaha vale ye discours ya ifanya conférence de presse la ilanjo na lecture méthodique kayao ha dénoncer hatouché même l'Union européenne, hatouché même la Banque centrale. Mjumunika information ya ukana Komori wabula loji ya franc-maçonnerie ngafunga boloji ya maframason makatarien na warabu na wazungu wale wabaloji na yo speciali ya umaluni ya ndongo heki yonde shasengo saze banki zivao ze ministeri zivao wangachunguzi mihaha tuyeno wakati hadisamu Umar Husini ndio bizarre parce que
Mwamara musini kati aneta ya ukanangwa ngela pitali ya samba. Quelque soit quand même. Ngena zemaye nga wanduka yangu na zemaye. La pitali ya samba nungwa jua wandu ala simwa kaiwa ochondo alona chida. Shakoma safreke mwamara musini aondrea la pitali ya samba. Kweli mguyo ujua fanyezo yanza au karna ujua ushindana ni hadisi ya Mungu. Mais il y a des choses à se poser, beaucoup de questions. Donc, on va fanya ufasi. Ya wana damotona etadamu harma ensi. Alafungwa chungo fanya mafiti na sisi zenongo vatunga sizona mafiti. Manyasi shamuini, harma wakati mziru hamanda unu, wakati wa mabade hamanda unu harma ule mengu, beze etaza evacuation. Ko johamba ekamru hatumula na wade hamanda unu, kauti possible waba harma ule mengu. Sha, dala makalima ya udharau, ani dala wazungo kwamba kana minimisation. Ani haminimize ezaka uhunda ya mundu na balonga zijamba ukana yukuku mndro ni ubo. Sida uka haminimize shaharditse na hamkalifie na nrabo. Hamba almarhum yena nrabo na bala hendi ya kauyenshi. Hama hadiwa za ukana ulumdro ubo. Nyezi Mungu akaruditse na mwene sa ukana la yeka na nrabo. Ngwambo ezaka umuhunda. Ebe makalima manda ya ala manyasi shamwini. Maudu haina wakati wajuja daula ya haki hawa wajuja mahkama ya kweli. Makalima ya la wanduza wanamara Musini ngone fursa ya poursuivre Youssouf Mohamed Belou en justice. Ah bah bien sûr. De toute façon, Belou on a ngozi ndizo poursuivre en justice itotsindizo. Ongona ngozi so afiraoro wa watasa wao timambiana ukana wao kabatinongwa johamba si wasaya restanjabihe. Zorjo stanjabihe ndeka wale makalima mema ya ujo uchivie manasi. Yende zostanjabihe. Chani nongo wa johamba, iso nongo za ureje za mananti ngoni, za wangame za mananti ngoni, za uangwamananti, za mpwasheo, na ujabari, setu mshawote anadamu walona fikira za uvamana. Donc unartidoa nika uvamana, nartidoa mbaba munu mavamana, naruanike hamade hili wa watamani wanikwe mazina ya wastahiki, wanuma agui, wanuma krimineli. Ngwa uwema, ngwa uwai, shangwa wa madhamana. Ani, yabunga wetafauti. Rekangwa wa madhamana wema, rekangwa wa uwai, shangwa alu ya baba saino. Eba, manyasi shamuini, ngarjore nga manyasi toi, ili rimnikum dongo ngarjuhu ndana wakati mrajina. Manyasi ripara, salamu alaikum. Alaikum salamu, somangani umwana mangu, mimi, rama mweza baraka. Naam, hujukana baraka. Ulaya. Naam, marhaba. Amdunga nisio. Samahani baba no wakati rasuli unu wakati ulumziro. Na maendelea. Upande wa he serikali hatumiki mpa politiki timajia hangu. Ajia shida. Shanga rdungozo mission garishe zambao. Normali rishilie. Endelea. So upande wa ya rasuli hapa hari serikali rasima raia rasili lobonze roalondani lazima rike abo sonti pia. Rifaze dunia babu wonu wasoma. Walona akili, walona zombo, walona lafitali, wasushi ndukunda maji, wazipo mrounu, kadhalika kisi. Ristikema politiki kabiruha ambao, usufamadi ambao tukindovi. Karika msada ja Jibrilu, wajilo msada, karika msada ja jindovi, ja fundidovi, ja fulani kadha. Raransi ya sakba na tijinda huvi, na evokiasyon bami na mahali wakati ni banka batiruha tulwani mwanadamu na tulwani Mungu. Etabuke tiabu. Ganu bei sherbeha msada. Engo jikoro mlano wanru hivi. Haukana walo madhamanalo yabo kwa tsuru miarone misadabe wanubonze. Wanrolona mapesa zentiza ule mengu zabeha. Emisada hiyo ni daho. Shabano etabuke tiabu. Misada ambao si misada ya mali. Piko walona mali, walona tajiri, walona nkili, walona zombo. Wasoma, walona zela pitali. Kwa tushi kuta hifadhi, wajihifadhi. Karchomba kisi ralewa mkuna mtume. Shayo mimi na ambao, karike msada. Zizentu wanafikira wale nevu. Wa politiki. Kujajuanza rambe. Na jisaidi mijini hatu. Kujajuanza rambe zikirio. Rambe zurjo ushinda. Jisaidi kamem kadosh darunde basabuni. Shaizo biziru undao. Vanizo bizajiri. Vanitabuke tiabu. Sabati keruhu ya tulani Mungu na tulani mwanadamu. Etabuke tiabu. Etabuke tiabu. Politiki wanu kartina Mungu wa politiki banu. Inunde hufande ya baki. Karcha makesto la politiki mdazatu. Karcha makeliso. Ngamjoko baki wanga. Karcha makeliso. Karcha masuala la politiki mdazatu. Ngasar makestio lahe ezunrao wa wade. Karcha masuala la politiki. De masuala ya ukanale winu.
ekamdu hendo la pitali hende nge maltraite katsuangaliwa mndu katine ruhusa ya hamba ukana nsuangaliwa baba njema do kamdu abalonda vuruzo la pitali ya fio la pitali bai haukeri mndu afio ha ema kalima ya na kwandu wana na ruwarenti kishite hizo wamba ona tahenzi aenda hii enzi anda hii na bunda zila pitali sale opelu hamba sijindo vihamba enda hii wade utoa politiki faransa unurilio aba keti wa politiki yenzi anda hii faransa woko aturenga politiki ema dhamana haina za jini Meti kongo onoka ya ema dhamana wa siasa wa politiki wa Ufaransa ngwari waoze dhamana kwa turunga dhamana na lazimu yote tindasi maranya lewe nungo ishiondo ya serikali wondo waloma concerne na swala lini kwa jarenga decision kato lazimu wondo tongolizo shaya elewe inu ye muhaidara ya hazo jumela rais ya ishia patient ya vihola pitali yenda yambezi muhundrao ya ukana katsuangaliwa ya jaya heya yambe ukana mruola yena nrabo na bala lera nsanu mujota kufa wako zuri hawa mkambo hadisi kambao emijini hatu Ricardo Saidiwani ni serikali marahaba miji marahaba babu bese kuja kartushwelewana usaujibu ile swala shau bese kartarma suje nzima juma hizo kaoramba bano kartivanu haufumbwa swala la politiki ngasivanu haufumbwa swala la indignation ikao liliri tapilie waliomo la pitani haukabanu ezaho hafaizo sazibiri shandu waliomo la pitani halbanu waliomo la pitani ezahunda Omar Hussein ne namna belu ya minimize omfoula ngarjojwa ridaze tsombar tsododaza karitsaha zindu riziveha wandonda hose mihono euto kosono wade ngarjoko mkana mijini aonge lazima ndo la pitali hande la pitali enge bidio yangaliwa jenamna ezahundaona aonge bidio wakimbadili manyasuri para. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bazamasi salam ngasina sana ndo vikwezi ni mwananyono para Ibrahim Khubiri kama isha mji walio manyasi Ibrahim ngojori hubiri ba esafaringio nziro makalma ya muwa idara ya zujibelo raisi ngelazimori daze jamdadatu ambari daze haunge bidiyo rishemeze ibe makalma yala maudu kawa jaiz lugha lazimu ya hukumulwa haubala dizo mgwanzao egandani dohonesa fikira ukaya lodo handandengao mrongozi nutukaya misido hudunga armaze emission endelea cha vanuwa hea mrongo ikao kazi jazo na ruwa hata wala ikao ndo akarukuni endelea vanu aferi ya hundra ye daza zimnungwa hatu ino aferi ikao hata harmenti uyo tuka lazimwa dekrete deuil national ya même 2 jours au 3 jours au kaya emananyata rongwa abo avahe mana mshohatu azone sambo vanu roho yota na roho shambutim uimru ikao hakana statut ya ka supérieur ne président wa haturan emgo gira won na vanu wazungu waonesa ukaya bame blessure psychologique il est très difficile ya wizira rane blessure physique donc harumo wakati kao ndo ya hundwana na makafa ikai makafa yanu yakaupiwa tena ni serikali haukaya nuka wana tajiri kakana bene haina matajiri pia ukana bene sha ishkowa tsonga wanshi na ila amini fuikao na ila investissement na ila apori kao ndo wa ifanyao harumwensi ya hao donc harumwensi roi ngavo débat de fond na forme parce que débat de fond emroi hakimile uade wajaka ujawenjeze na uade wa covid wakauja sababu ukayaleondo wa mbenga abunge haruma makalima ya njezi wate na haruma bade za saya za kazabanda za kaujazenjeze ne za venua yabonga bo ila responsabilité morale ya wala wamrikao lona yezi ya ukalazimu wa poursuivewa au kaya wao wangu lazima kelwa handani o protege mruhanandoi zoneti wandre ya boiti mrako lazima kaya le premier jour deuxième jour hadakisanda pourquoi parce que tu as donné ça va nous kaya woyim mriakana statut supérieur à ne président
akawe imrikao hakangi misafani zinji sibati doto kai misafani zinji shaka unika msomo wa generation na generation zija one namna lazimu wandu walelenti ukaandu kwa tole lamsi hana biro kampaka mratenda some haziza biro shahaziza dima haziza za ulezi wazinyama zonti pia zinumi somo ikawe ematajirima wa dunia wodo vahanu wazembea uleurikana mzima ikawa haka uvendea kajalifa duwa ne serikali not seulement kajalifa duwa ne serikali shaharudi haka uone haka tiinduksi shamana au kai kaulazimu mroamando ile serikali kendo mrenge engagement deja wa mrenge wa mtoa watinazimalizae inge wakaujua na vanu msishangae au kaya emaudu serikali uyo kwa tujihisi ukaya waperde au kaya eze employment bwana jamo yakauziliva yo source ya serikali kao maude serikali nge jurudishi tena au kaya financement yae investissement yae shaye risturnu ikaondi ikaufanyishia haruma retour ya serikali akondo akaondaze faida rishi ya intervention zifanya zote pia. C'est pas un hasard kafanya communiquer quelques semaines après Mwenyezi Mungu harenge ya manashengeli kaharumansi ya kisharia msi ikao ngio na malezi ya kibinadamu basi kwa lazima kufanya anketi ya disparition ya Omar Mosi hiyo ni maana ranzora ambe ema kalima ya belu yakauminimize yamkalifisha mndu mwenzanrabu na vala lera sita ngujoko ujabadingo dunia yakauditse na yatowe yokana vanenge kateka hangaliwa kajaji bakishabo tantunsan makalma hamanda yala ridota ushuhude basi wanadamu les propos de Belou c'est des propos inacceptables et à dénoncer à tous les niveaux. À tous les niveaux, c'est inacceptable, c'est à dénoncer à tous les niveaux. Maudou Belou ngebidiyo yeshulane mahakama ikawaja mahakama yako ili hema kalma yala. Mais là aujourd'hui, on n'a pas touché une seule personne, on a touché un peuple. Parce qu'une seule personne peut présenter un peuple. C'est le son statut, c'est le statut à ainsi. Il y a présenter un peuple. On n'a pas touché une seule personne, on a touché un peuple. On a touché des familles. C'était pas Omar Moussine, c'était Omar Moussine juste de nom. Mais c'était Omar Moussine sur la question du point de forme. On a touché le peuple. Encore une fois, c'est le peuple qui est soumis à des... Tu dois nous dire déjà, le peuple, oui, des arrendements, Sihindo harma feria ya Omar Moussine. Marhaba menji manyasi wa ripara wakati wisa wende ngarenga manyasi mraji. Manyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasida sinando bikozi. Papa si on Marseille. Nam papa si yango journika ye unwani yaho jume makalma ye muhaidara ya hazo jumela raisi uswani mweza kahundra almarhum Omar Moussine bahanda hambeza mhundra nenamna ikaonda kwa utretewa hunu Belu hajam nasibisha mdu mwenzandrabu na vala lera 20 na lera 6 Mwenyezi Mungu kwa ujaonesekana vala katika hamba ndrabu shaka hamba izo ikaundu ya uyeshi ema kalmala ngalazimu ria rambe ukananizu mgwanza haunge lazimu maudu belu ya shilwane mahakama. Mimi ngapunjo jibulo swala heli walijibu heli waluzisa na wanzarambie mwanamsho hatu akatende hapo kabla 2 minutes 1 minute bobadru rimwambie ukaya banuzi nsinongo za siasa bano ilazimu yeye wai mwanamsho hatu kange naji ya wapare ya wozi sebaba na tazamba visa jeline ze maskara kanzari zibehe komori wanzo wa dozi libisala duani na banu kabatu wakati woli bafreta baha urgence ngyo ya mwambie nganza kangu ishio ya wapare ya buye freti je ne sais pas que c'est le Wandouzak. Mais là où sous directeur de cabinet, quand je dois rendre directeur de cabinet, je suis en chie et conférence de presse Moussini, Riono ukaya wamua psychologiquement. Abo randi hanjala pitali, bien évidemment, Wandouao ça leur fait ni chaud ni froid. Haukaya kajaziziha hambai darusi secrétaire général du gouvernement kajamcha manani aboka harungo ida hambai darusi wo belu
Arulia ambassadeur de cette le ministre de Finances, Kajam Chamanan. Donc ce sont des gens qui en avaient rien à foutre, que ce soit de lui, ou Marim Houssini, que ce soit kwa Johambo Wando Hazahahe, Yakanda Enao. Donc avo leo, izotima kaunugo ko hata yeye, ujosubutia rejei harma media, ya regrette les propos. Donc ils ont ils ont ngari condamné inacceptablement au kayanga si hunu ngari rumao mashirika hunu ya binafsia ngari wonao ye medefu ya faransa ya hedi kao respectewa ne eta français au kayava jao msiba hunu riwono le fungu pando wa mana za entreprise privé za faransa za saidia ye eta français ye eta. Donc wabo walokomori engeno no shukuri ya Umar Husini izila ikao hafanyie komori wajotende tout d'abord washukurie ma partenaire financier wa handani wa heta komorien na de diaspora wa watenda Umar Husini avant. Donc ezajaleo kazajori shangazi wala kasuri shangazi shangara mbo Mwenyezi Mungu refami ya Umar Husini rawanza ni Umar Husini kawa receive ze telefoni au wa receive ze SMS amande heli president Sedali Mohamed Mshangama ya Zamba harma ya Haba FM wa porte plainte wa dénoncer publiquement izoika ondo mwana yao ya para ya shemeza leji ya hamba ukaba nunga mfo voilà. Iyo ni mana ranzuri uzise hashemeza hambangu fo na nihubiriwa basi jati vuriziwa ntutundwa belu habima kalmala ukana zilandrabu hakahambandrabu enge kateka hangaliwa katatu ka watantsana enge corona za kweli shaka hambandrabu riwono ye mera wa mji wa Fumboni hajifia witanda juu watina assistant soko yonsi riwono shababi wasa wa mji wa Fumboni hajifia riwono mrumzee yakautemanye haukaha kaya abo haono hema tswahe owanyanya omlawa omatsoni na mnainu zile serikali kwa jazukuru emzola hende amenasewa hakaurudi tena jarejei yande ukanaze ngonga zenda ondo uono mfano bega arengabala yakana arenga mwana mshe yakamsamba yatowa yambaye yakangena ngena corona enamna arengwa hari hala bwana mjini hao ani hamaka uminimize makalma yala hamabala ngwanzo yambekana tout va bien eba boronao yeulona mbahindu yakanazoma na zafami yakabahazazi ya treto namna ila eba banu walo jami walo samba ungo treto namna je e makalma anu maudu belunge bidio wanahe wamstaki vanu manama badrudini e makabula ngo hashafishia izo wahamba abo hudiwaza ushahidi Mwenyezi Mungu akahube haleo leo vanu na mweleo harima site ya Komorenfo bae madoktori wa mbwa osamba gasina mwananyasi kawo ye mwadembavi psychologiquement wa mbwa wasupe wende waka filme na humteza shihere. Donc ça veut dire ce que ça veut dire. Mwenyezi Mungu hakaurudia onese wajioni la leo ya alama yao kwa Umar Husini c'est quelqu'un de bien, c'est quelqu'un qui a dit la vérité. Wala wambao matwabibu ari matwabibu j'ose bien le dire haut et fort ya ukaya c'est indigne na mwende harmwe site ya Komorenfo haina mruishilio banu ya 700 personnes banu ngwajo wana za twabia ikao wandu ambao matwabibu walo samba wazifanya wasupe. C'est un jeune comorien radio ukaya ye timwema psychologiquement wende waka torture moralement wende waka torture moralement. Donc ça montre l'image de l'hôpital de Samba. Ça montre l'image. Ça veut tout dire. Maraba menji mwanyasi wajiamu angarenga mwanyasi mrajina mwanyasi ripara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wana Badrudin. Ngasida sina ndo vikwezi mzee unu Marseille mwanyasi mzee ngojornike unwani aho baina yehe makalima ya belu numfariki dunia ne circonstance ya mfo wa almarhum Umar Husini ngasi au kana minimize makalima yangu ignore hau belunge bedio haina wakati wajuja haki yende mbele za mahakama. Ewa mwanama Badrudin handani ngamtsa Samaili Trengo akawa warishilia hao katsari wakose shahini mwanama udungo mpango unu na elewe makaulu riambao akawa nkartsuenga mwanadamu shangari ingao zitendwa na ndrongo ikawle lewisi wa Komori maranya wa Komori ngariziri hunra ukameme songo karisheme zirambikanga rikuzao alafuiza hunra Umar Husini
ikaulazimu belu kaimbu mwenza roho umana mabadrudini yarengeze mikro ya pare watangazi wanchipi ya chahesamaha usonimwize fami usonimwa na hahe usonimwa wakomori jimla au kana rona baha belu ngadzumriha kana idarali ya daraki umari Hussein haukawondo asika mvungwa jana mwe conference ya rabo ya kanio ilabo umana mabadru chazinu chazimbu umari Hussein ya volele inu na warkerazi wailewe ya ukana wachisodowe maranyacha ukomsa wehifa paskesa mbaka utikechila pitali chanjiyo maiti inyaze kwa hiyo mungu sawa bakonda ni hae ngono niyatende samba na mamana mwabu badru samahani shabelwe iwinga mumshonro akana belwe hadukana msifaderi ya mde bahi hasubuti wakaushagadu wakaufurengeza plasi wende wa mwone bahi hamena mbreva numwendeza njibanga mimde numa hakume nsina wanzani mde idazali jurudi hamani ilumri ya kamde almasifaderi ya mde asiporuka na wanzani naribaki ya subuti naribaki harmainu cadre professionnel harmainu zinzajiri zinu ngarjoka na sonti pia haina mndru ngena ina mnahe ngena kiahe ngene mazu ya yahe shanga sarmali inu lesfalalini ebe makalma yala ebo ronao maramhusin ikao hakani hamiliki fami zingi harmainti ya hatu ya tushindu angalua namna hawi ya tretwa namna ila ya rendwa mruti hindu ya rendwa mru menzandrabu ya kalifishwa kadhubu yani mru menzandrabu ebe banu ye jamii jawe wajunrao samba ewango harma tretma hindi wakacharu matretma bubadru yabo mruja belu ikahakansi harengeze mikrungu nguchongotondo wa komori watondo jambi mbili bubadru yabo na shemeze abantu katsure isbana bakatsira siasa la politiki gaskaso ni komori ya shemeze lijisikinie marhaba menji mwanyasi lijisikinie pasko anruano mkatsuri sikinia mumana wa badru marhaba menji mwanyasi ngarjuo kana yemfale oti demfa maudu abakinge mrumani nana wajau zila almarhum yakaushemeza kajaka ujishemeleziza hauka yokana Mwenyezi Mungu akahambulia ukana wakati uja shabese hakana wahai na wasuya yakahanza yanike sirabaki mwanyasu ripara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasila sina ndo because papa chenkora nzida yo montroi naam ngojornike fikra yao jumwe makalma ya mhu wa idara hazo jubela raisi yanasibisha almarhum Maram Husini lera nchashi na mfarki dunia makalma amanda yala papa chenko maudu ramangara ngazi jange bidio belia poursuivre mahakama haunge bidio ribakishe jenani nakojwa amba yokana ndizo Mwenyezi Mungu yanzao. Marhaba menji mtangazaji izonjo hadi sahandani ndo kaya sonti pia ribe hono watanga wahe mwananyasi tajiri wa hatu Mwenyezi Mungu namsami hamda zeva jema insha Allah. Shaiza kadawidi ndo kaya wala karijaka ulinda namna ekati ndaila haukaya riwono kaya komori enamne serikali liyo kariti na lopitali kariti na materieli ya urumia kariti na madoktori walazimu haukaya ekando angalia Badruddini heni mwananyasi yare mwana wabe basi mudaharo haende Tanzania wabeambilao komoriti nduwa ya unrohula abo ngati na udiro wa materieli na madoktori abonge yabo zobelu ya hamba ila haka hwende zizazenda bwekangwa zijua ukasisi ngwaramba ondrabo ukabanu kwatura mbiendo bwekangwa ziridanganya ukanga joka ngwarambia ondrabo haboko kwati na ukweli wa udogo rambia haboko kwa daktari shalopitali ya hangalia marania kadhalika madoktori wa urangalie sheizo zitabisha o mwanama journalisti ndo kaya mtu hambe bavya hangu jiona lopitali insanu ya mahame oliwe yaka owandu rijindise litanganye bazima rifanya lopitali nzima yijoka shiri rikena matrezi kwa ni lopitali yabo yundo ha 40 miliona 50 milion rilekeze lopitali nzima besho angejoka prive shari kesuka emavuna ajuja bote na ngajule kezale baburi kana lopitali chena mdu hende hawa fukola nyumba ho mjini idikenge na lopitali na bukabati lopitali joshinde paseshu abonge abo sisi rijihundu kaya siso dohondo na ni mawaraha manda yala hukaya
endovi ezamana wadaula yasifa ni corona au wadondwa jina ya junda el maruf au ya junda harmalo pitali hamanda ida kabati haukangwa jua kazi na silo pitali ikao ilazimu mwanadamu yende abuge wo kwa tuhenda belu hala wanu wade unu ndio kahala wanu mali shahaja hajililo telia kaanti shaka jenda hata pitali nzima abuge yabo Iwanda ni mashaka yao mwananyasi journalist kasi tudenda bana rendare eni mezabahati kujovuka inshallah sha odiro nguo na mtu ambaye juzi mwanama journalist ukanga yanambie gabo nduzangu yanambio kahakayo ngeiho muda wa siusi takajabili wani doctor ekango zo sheleo ndo tambiaza ridungutse na wanyanyasi wakamwali ronu mrumze yaeleza bala ya ukanahakaya aboranzibo tasi hata nswararu kajaona tobibu haono wanyanyakonda ona ishumba izima wamfia homatoni na uo mera uo cadre superieur wahe umjua fumboni wamfia homatoni jau shahama bese mfumo bambia emzorenda vuruma shishiyo hamba enda mbezirwaji na rona zijirio harma elapitali ya samba ematobibu waongo ambayo kanangasi banu karitsina zofanya umaramusi na bazila ebe borona umaramusi yakanamba hindu yakaufayensi yakaufaye maraya ya jotreto namna ila ebe banu jamii nawe papachenko maudi ya hongio je kalma amanda ya la belu ya yamba yale makalma kidhamana ya ukana hamba yambe ebe banu maudu wana maramusi ni wafami wajoju wa poursuivre belu kalma yala haurambe bizo mgwanzao belu lazima ndema kalma kabelu katu wazo wakumwa ukaua nadamu shanguri wazokate nyumbani na mtepozuke na kiata keleze makalima ya mwanadamu ya unaoka ya mwanadamu loma de chioro ya mtabihero ya onesao sikitifia unaona pitadi ikezo na wadaula hasubuti hambano hamada ila watu sisi ngati unungali zambao shaka basi namna rijionesao hautuki kuwaheze nongozi ila za ukaya kamemu ya hatu ireme bandu batiro bahanika awo elimeza roho na elimeza akili ilazimu yare danzi haukaya dahizo ngabo ujishindo ngabo tujishinda shama wademu ujara ujishindo na tujishinda ilazimu yare jay elmaru marhaba papa chenko ranzidaiho montro imanyasuri para. Assalamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasida sinado mkwezi Alisu Manyasa Alisu fmojornika ya unwani hao jumaizo onao harme madari hansibanu nani makalma tekelezwa ni mhuwe dara ya hazi weste nime wana kwanza njie nililea darmwa uhusu ya makalima ya tola ni mhuwe dara ya hazi belu mitu kwanza naangalie kawanu belu ngina fami au ngina wana au ngina wananashe wakirazi wabaze mjomba hawe hanywa akabanu ezadunga banu ngolotro hauwa mrege wa mbele pitali bobu sebale katimwema nguna zikema le virusi ya corona inu ke jamjia hotwani ni trubleo shamimi ala hakika boba drudini belu katimwema mimi gilazimu rekade ensi kamili wandua juhe wa mombe dua hao yefami wa juhe wa hunde solution warenge mjomba hao mbaba hao wambeho la pitali babelu katimwema ala hakika hata si makalma manda yala katswambirwa belu wa eche tido yambo shawondo la harma serikali pia ngwaje nafasi yao wambe makalma manda yala lewenunga sarma ya belu maana zide za haja le ranchashi ni makalma yahe sha makalma manda yala hama walone zileo wazoya uto makalma manda yala shetabutsi ndiyo etabunda yala namna yakauminimize ne namna yakaukalifisha ndumenza nrabo hizo yakauyenshi le ranchashi ebe makalma yala maudu enamna sambi ambo hafungwa bahamba citoyenneté économique maudu makalma ala o wanau maramusini wajoju washta kibelu henamna ikaondo ya minimize izo ikaondo mzewa hao yakauona yamkalifisha nrabo wano mwana mabadru o beloi woi harmoizo hamba ke wana mwarumhusini kwa hum stinza plenty woja daula ya haki wigutoshtakilwani wenje hakawa no yengu twamba jaka wanizwe ambao yengu twamba jaka haura mbeinu rohombi mana rawanu wa maramhusini rowana wasambi ikao wa mbaba warengo hatulo yabo maudu sambiro habala
belo ingu jongu shtakilo hezenda bozinji ya zambao nokuwede mana namukana kaire fami wajuhena kabula rawo jamlo ahe ya zavira habala he mtukufu wa Abdalla Avwa wasijawamba ahe he zavira mana mjomba haungu timbo zahajinji de zunguna kwanza nami marhaba menji manyasi wa para waone saye fikra ya hao yabu marhaba menji garne kama nyasi mrajina omrongo wangaza tukufu wahe ye Facebook FM dumambia ni kana usikwale wenu ribakisha harimaye mada nzima ribakisha harimaye makalma ikao byatekeleziwa ni mkuu wa idara hazo jumbe la rais Yusuf Mohamed yachukubalia paro Belu juma ila hali nziro ikao almarhum Omar Hussein hakawiunda harma ila pitali ya samba mahalani ikao do ya bewa hiyo harma wakati mshash manyasuri para. Salamu alaikum. Alaikum salam, habari. Naam, salama arsadi sina deni. Mao manyasi mao Mao uturibai fikra yako harma hii madeko abadalisha wani nimbo mwana journalist na mwendelea wasema komorozi tudo compliqué olewa harma za zalio sema komorozi est compliqué hata parce que azali na Belu wa décider warangamiza si maranyo we komoro olewa avant de voir son parler au sur calme city olewa na région pipia de tondo wao dono demo assalamu alaikum. Marhaba menji manyasi wa jamwar ma fikra ya manyasi kwa. Assalamu alaikum. Allo naam gasida sina ndo because alina karurwa na manyasi karurwa ezalongizo nziro fikra yao jumama dari hantsani manama Badru naam endelea ani hauswahili warishiliao warele wendo kwanza mitana bahishe na suala mtitirangu ngeni njia armaili suala armai madam shingi endelea manyasi na suala na kanza mtana bahisho wandu watao paramanu hau njinga wandu ukomu wa wakati mwanikao azalimbu namna ajenwa mnikao mvu wakangwa dungu bila wambukana azalio la kimli a voté wa halafia wono on a voté wa parce qu'a voté en 2016 jusqu'à 2021 le 26 yende namna sisira renga na fatu le radio mnika mvura amabala ngwa kubaliwe bila ndabo zilanzo ya jibatenizo bon upande uni shabu upande unwa hema kalima ya Belu nezaji kwa tuta hawa hena mdu sindao hena mdu kinyume nao na keye mde la mbe na keye mde la mbuzi na keye Jibulilu presida wa Eldarasa shekawa kwa jamua hiyo mkazandrabu wanda wa mrenga wa mfunga yaro wajo humai haruma jumba la ziro namna ila wa muwe ya yende ne bahanu izude zishabaha zao walonizo kwa sina shabaha chokilizo na kena mdu sindao yabo na bahanu wajo humai kata obarini wajo humla wa kananda wa msahe wajo mbeka wa mumahi haruma jumba la ziro namna hiyo abongi abo hiyo aonafike chadwado jipaso zitwa hapa hizo zende zishabaha zao pia mpaka walimine hena mgusindao wala abo mkazo yao yingo kimana basara ngomdongo manyasi karurwa ngarona manga banja bara mwenti haukana ranzi yenda pirizo ya pirizo yenda rendo atiyarendo za tulazimu eka haja hambeza muhundra ngondo wa hondoni nziro hamanda zila lewe inu ya ulomba hazini eka subuti hamba ezijiriomba hazini ngeko ajali hatoro hazini uwaliwe la pitali ekango wamba ezuwa hundraho la pitali ngaronao za intervention espanyole sirikali ya ukana ezikodunga yabo emazamana sirikali wehenda wamba zidwaji emanu nsi hatu masu andrinji vasiule ukaanga karuwa je abuna warilile sisiri aminio kale versisi kana ukabo wakishkra ena namna joka mimi ngam amin kala visisika na ukabo rekawa wandu kwa jandu ngashana mtu wa benga abula fleshi maraba menji manyasi karura wa wajamua manyasu ripara nazida hivyo hunu pari harmo mjua viljif ngasida sana ndo vikozi alo manyasi ngam ngasida sana ndo vikozi sina Ibrahim manyasi Ibrahim urinke fikra yao utishile interneti shile telefoni urinke fikra yao jumama dari ansiban manyasi Ibrahim
Mimi zonakanda na ndio sono mhadisi ino. Naam. Waviri mwaka ujavendo mwande mweza ndabozahe. Nado usiana lesu alalahe mwanamshe yamba afanya video. Odo banu na sulinye unafikwe mrola hene usiku ya jovana. Mana asubuti yamba ukaya mwanamshe ya unda zihiro ya dutse na ya hima ya amba akafanyilwa zihiro ikaya wende hata mjini hao ambao wamlawa. Wala bana kaura mbwaka imno labo manosu kuyu. Ni mwanamshe yafanye video ya rongoa. Laudo siku ya njolo pitali hapo nsujua kata toka hafanyilwa zihiro jema hata haji permete ya rongoa amba hauna na treatment jema. Wenge Mwenyezi Mungu akaujambe nuwa umma. Akaorola pitali leo. Mwanamshe huwa akaorola pitali leo. Leo yinu ndio akaorola pitali. Lelo ndio akaorola pitali bwana. Lelo ndio akaorola pitali. Hapo kwanza ni hakikishe ni oniso kaya ritendeza ndo rabo. Makalma madayala, shama kalma madayala yambani za manamadola usoni mwamrika au halase lo atire sonnet d'alarme il y a julise ezendandro badala yokane serikali washinde wabwe enquête waone baba mkweli matobibu ngofanya za lazimu baba mkweli mapatient ngwangalo nemna lazimu shahame serikali wakauha warende wala andika ndo insurance abila wadite na wakalifisha ndo andrabu kalma manda yala maundu kawaje zibanu hauba jamaa kama raya bonze rayondani ngajoju poursuivre Yusuf Mohamed Bello amadi zangu abana henu siku ndo sokaya Mwenyezi Mungu yurjila shawiri shekawa ruda wanu ngwaisa wabenwa pia ezala mazaha onensi hapo uka udhulma ku ndo imanio haudhulumu shaka basi za maana ya dusubuti ya jambe mirongozila hena mna ila Mwenyezi Mungu akabutena jamjibu ya mwoni sokaya pale mndo izila ambazo kweli basi wetu mrenge zote zonakazani tekeleze mata marhaba benji Manyasi waripara waonesaye fikra yao wangaza tukufu wa Facebook FM Muhammad yamne kao rimambia ni yokana ngasarme mada ya Manyasi ripara. Assalamu alaikum. Allô. Naam, barazama swasina sina do because. Allô. Naam, ngarushile wanga sida sina do. Bisdauna Papa Ines. Naam, Papa Ines udionke fikra yao jumema dari hansi bana kwezi. Naam. Urinke fikra yao warmema de ka dari hansi bana. Mimi zona kanzani propose ulihonde zijirio harumwensi ya hatu. Mimi ngamwelewa kana mahadisi ya directeur de cabine ya tekeleza Johanza mbese wandu wa msamihi wakayotekeleza makalima menji kwa katilolana na udoma na lumu venge reshawiri shaujitaha rihumbe namna ya wanaenko do ikaonde wanaohunu hata wandu wala harumwezi iliyoila parce que ikaudanza ukonstate izamundao mara mhusini lelo izonde duhunda maudu jamrojina na wanu dejango numwara mhusini zinuza mhunda lelo fetuzo walu watiti hamandasi idaraje kaundu walio harumwela electali ya samba wanuri hana problema wa mwensi ya hatu uhurenga ukana ukweli zote hazibali wahanda wakarurenga ukanaani ruwa na haya ukana rambileze kweli ziruhunda harumwensi ya hatu donc ugono deja songoto example wa mandia hunde mwana mshola umjini hao ngwambu halabwa kastujua kweli paske msi ya hatu henda handa bunuvu donc kejakola vimazama na mandala ukaungwa jereo nsi hamandi ya Komori ya jirude ni makalma mandala ya utekeleza ya hambe hena mnaila donc mimi sijiona ukana ya masualanu enkodo nzima nduwana hata wanduwala walawe harumwezila wangu waombedua hondo jina. Assalamu alaikum. Maraba benji Manyasi wa jamu wa harmaya fikra ya Manyasi ripara. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na barzamasi wasina sana ndo bikwezu. Ngine Abdushakuru mzembaga. Manyasi Abdushakuru mjorenke fikra yao harmama de konde riantiwa. Ye fikira hangu ya madodo cho jiliya wa Komori waluza umaruhusini hotangani. Hauka umaruhusini wa hii lengo limema wangu wasaidia wazi watu ushomaji wa Komori. Na manele. Awongenga tena usikikifu halisi. Zankadwa vili fagano toka ya Belu. Naam.
wala leo tihanda ikahamba nongo jazila aboke jabili complication wa Komoro tafsiri ibirish delu ne serikali ya hao ile tihanda ikawamba nongo jazila shaile bakisha entre ya Hesami Omar Muhusini wa porte plainte usoni mwa Belu iyo diono nao harumai fikira sha kejabili kuma pamyama Umar Hussein wa ibidi wa porte plainte usoni mwa Belu haukabelu harene hamenti ila balange mnaichani hahifanyizi anzao atura mbokana ila ya hatu sonsi marhaba menji mwanyasi wa jamua harumai fikra yaho abongi ngarjorenga mwanyasi mrwajina na mombeno kananga hao samaha oka uandungo wenji kabisa walo juma uripara ngwabita nao harma eze telefoni ngartsaw samaha mikao kwa tushudo njia harma mpango manyaso uripara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na mgasida sana do because amejai mpare manyas amejai ujoreke fikra yaho juma emadari hansibanu ni makalma yatekeleziwa ni muhaidere haza jumbe la raisi juma enamna ehawaika onde akahunda almarhum Umar Hussein hada ningam deho makawa wilaya kuna watanga harmozi famiza za potelewa na wana wadoda hao na watoto hao na wale soka mimi afikiria hangu ngamona hamari bosi mjilo jinji kafila Belu basi barona li naratumbele angalie Belu ola mdu hindeni ola mdu unongone ole shishio la droite la azal yaweka hasubuti harma conference hamboka docteur hanambia ukaya haka mwangalia mwade harma fuko halawende ya mwangalie kama davira 30 minutes haro haile ya mwangalie hende ya mundu hafangu beho SMS. Qu'est-ce que ça veut dire bonada? Cela veut dire ukaya Belu hadisi ndaena azali wa hadisi ndaone doktori wasubuti wambia izorjo hamba wasubuti wambia doktori yoka mndefi cela veut dire yoka doktori wapara doktori ranjiwaishi yoka Omar Muhsin ngulambehem halance alert wapara doktori hawambi yoka silafu nedena mangalie tindete nguhe sahabe ha SMS ngubeho SMS aizenongo fazivir nenge ula wade wakoli wa corona kadoka avansi unsana Belu mdu hindeni de mdu unongone ole shishio la droite la azali yavona lidioka dawandi yonku haku haukaketia Belu aeche ilade mendroite ya azali walade mdu unongone o azali donc yaweda wa keitia Belu bahi bezo wanadasi wa wambao na rifanye enga zungini rijoko kufanya wanu riwa hukumu shanda pia itike Belu bahi okanga joka hale bakamsaidia hadoja yambe bla bla yambaka uiloba taani msajaja yo ingeni aba haina mndungu ngoto mdarma conference de presse ya hafe hakamfungwelezo kwa sina mndu ujuhato wambano nguo ujuhambano nguo shahina mndu tondi hapa hala ndefanye conference de presse ya wesawa wabadili hasa nyimwengwe kwa wati wao abingina tahekanga riwati yonti pia hamamdu katujua kife kwa ekoma kidirij koma ani hamanga bombihanyo shema kalma mada makalma mada yala zambishi hazila lera nchashi za thibitishia area tsueka kweli ekara isi kate paranyenes alalin haunge paranyenes alalinu ikao lazimu ikao larkanansi ikao lazimu ikao larkana mazamana ikao lazimu ike zelera zila Belu abange mruhindi ikao lazimu ala alhakika wapomori wajuoka raisi de mwenye zila pia raisi de mwenye zila pia tibaje hazamba juzi yoka abahaye nuharengeda wa haye hanti salama abengeka vala hakautowae zenogo zao wade unuharma mkabala mdoji nayo hanti salama jadea zere namna inu abo inadilahi marhaba menji mwanyasi wajamu wa harima ele swala hilo ngarengao mwanyasi mrwajina tena haukana
risa randiso waswili na ukurubia wakati wa akhir yaho o mpango ngamjo Manyasuri para. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, assalamu alaikum. Asana ndio because. Allô? Garushilia Manyasi, ngasira sinalo. Assalamu alaikum, c'est Papa Milani. Naam, Papa Milani, ujoreke fikra yao. Naam, Los Angeles upande wa huu. Yendelea utishide internet, utidunge internet, dunge telefoni basi. Na kamzeta. D'accord, ça va. Kanzile ndio upande wa huu. Madisi ya bila yako. Yendelea, naam. Usole mwanamsha hatu ya rungwabu mustalibani ya upande wako ujeleza wangu Badrudini. Ambe fikra yao. Mwanamsha hatu hakane fikra yahe, haina mdungambo yahe, wewe ngombe fikra yao. Naam, endelea. Naam, yewa. Ewa, ngama zenjeleze upande paske banu sisi wana watiti. Ngabo wandu ikawo, wajo yabo inikuma wafe trouble ili wamenyeza mission. Yonde haki hao, bankana otu jorto kana fikra nzima, wanu kono jo kana fikra nzima, emanarabu as appel pour tout le monde, haina mndu, yambezo na maslaha, ezabaki, ndanyi maranya, nasira mbao, ngarjo julana, rijo ambo kori, rijo ambo ndrabo, rione, almuhamu, ikawa kwa fikra nzima kena utongoza kebara fikra yao la ila yombi hao ya la njema shayunde namna ikawa kwa majani bumbili wanuka tuona sawa. Endelea Manyasi. Endelea. Ewa, naam. Amuzo kuswa wa intervention zifanywa yapo namna ko niliwenu kabatizo hamba usini mwezi zirao. Parce que lewenu sisi wananyi de sonti pia nenda kadikodi. Wanu wafanya hama kwa chote lewa za kwa chote zirao. Panu kama simu ngeka ungiongo mundu mwili. Leo mdoka senga azali kasitwa wandu wa siasa. Shanga bikoza wanazirira balansiju hatu. Donc ngasina droit leo haini mdu ya koze hezila wanao nesidaishi yao nenda kilinti ya mdu. Donc uwenji haruma sisi. Kafika kwa kalikodi wala kwa hindu shilangwa ngabo dissertation ngabo étude de texte pia zifanya. Tongarju gabje fasiria hazo longo suko ndomdu yabo hajaho bumdu kange na back plus wala mabdala ani haja fanya hadi daima sonti per faka sima ko kaswelewa ani hali kaulu kani mtu bano ka zungu sabapa yabo la mdu wala mtu mwazali no kaswele bazali ngarienga uzungu zibirao parce que si wana ile donc tu vas belas rekana za kilisa fu wone esi ya felo no kati wa zero na rekane muranti donc kartubu di war kane mu sanga sisi tuwana moto pia. Donc lazima sisi ndio solution tubira realisi wazima hizo intervention kujeleza yenga tuko ngalifanyao. Marhaba menji Manyasi wa jamu harmaye fikra yao. Manyasuri para. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Allô, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, assalamu alaikum. Efanya? Naam, ngasida sina lo because. Allô? Naam, garushilia ngasina sina lo. Sawa, Monsieur Fahar. Naam, Monsieur Fahar, endelea jumaizo ikao emadari hansiva, endelea. Naam, na nani lo mbazara mai sijabo? Ngaona mbrongo. Na nesokaya banu izo manaidara ya rais ya rongoa zosa rongoa. Shawan lazima uangalie tena hili review. Bani realite. Ngasina défaillance arme système de santé hatu. Sababu wale problem. Sha tidekari belha jambo kaya Omar Mosi ni zanda buhangalio kajangalio. Sistemu hiyo ndio na problemu. Kama angalia na mimi kwa unaondoa deborde ha. Wala lazima changer systemu basi dema zamana. Eba ndio ndongo jazila. Justement, demande ndokaya. Sabana mwe ezajiri leo za mo marambusim. Ile jawabu alilo haku de matabibu. Hakaona basa ngasema periodi malgré Europia ni watu wanazofanya kisiasa. Wanu wando defende kae nguangalia we covid nguangalia ngwaremi yao
wasangu ambao nuko kufanya ndongo zao yakwenda mudiri wa idara hazo ndi siasa hanyingi ngurongo ajitefante siasa hao ngasi Ulaya sawana mwezi tamuda wala runa mahati mungo milioni 5 ya independence ya system de santé atungumbi ngasi Ulaya Manyasi ngasi Ulaya alafu mazamana hatu ndo chongeza za ndongo hizo naam Gashina matabibu lazima tena ritunde rwangalika riwa beshe marhaba mbali kama mwangalo kwa ndo aloi ngashimbu hao vanu ngasulaya ngoma deborde ngasulaya Manyasi atajuzi na information haka mimi nda tanga maitiza badiliwa ngabi arhama na kijani sandu na moro ngenda tazibadiliwa ndilo deborde wanu kwa jazo ya ngoma dazini yonde mana ranzorambe mwana jeishi yekado pangwa onda harmankodo yekado riyankodo hakayo kana ranzokati yenda yavaya ujeishi yavange na ndongo mbili ngondo yafume hauyafumwa ngondo harmankodo hauyajiliwa harmankodo lewe inu matabibu nartambe ukanango madeborde hauko jazo na mamanda zimu ranzokati mdosu mahazi ya utabibu yavange lazimu yalindi ukana hujo ukawaka problemu niyo nga kritike ukartushukuria mvumbu ya baba sangumo kanga mwanamshi ya rongoa washimima za ya rongoa kange mwade ya trete yako mangaliando ya kanda shabala belu sandawiho wala belu hambazila shahamba ukana hasate chama ngene hate za belu yeye kana hate burangale parce que belu tsamba ka politicien ou anzo ne sekesha sahenye ndao mwanamshi ola sana angalie systeme santé wakama mwanamshi yabo wai mwanamshi hate mwani kayangu angalio hata uzaba baba toke mwanamshi huo haruho la pitali mwanamshi kaja temwanye mwanamshi amangaliando mwanamshi kaja temwanye kana kaangali wandu matabibu wao dakika umarehusini ya jalia hii jende hali kama ungusila na kasime silamu dakika wakati maiti zinu enimbasanjo usikwahi dakika nzima romarmusini mbakaire ngosikwaje na mtele dakika nzima Manyasi kula shay ya sajincha kwa kula shay angalia walumu izo sazibiri angalia mazamana hatu ikare walike hanze kritiki waneshe njia ya ulekeze system de santé ngaramzo mitangwa basa mitango Manyasi ezabira kare belu ndambo ya Manyasi hangalio ezabira yamwe ibletano wanga wa ngone corona watu ni kizizi Manyasi dakika nzima ezabira rangu jana utauta msoni banu provinja janjeza wamufuka na declare officiellement kawafu agato dadinga bana wana mifumo hiyo ndo mifumo rao wafasa watu mungu mufuka yani Manyasi kubaliane haina mndu ya karmwe zamana yahi karadhiri kubaliane bezajir ezatende ezavira deskosomeza dunga leweinu mwanamsheo la kautahadharisha mjini hao ya wambia ukana corona ngiyo mimi tizingaro leweinu belu hangazila kena ukiri ikekarenge jukumu rare serikali ya Ufaransa rilio Manyasi Ufaransa rilio bali sana na mfundi wanamfanya investigation muusemo ndio zila pitali muuzisa parce que hata ngemkinisha ukaya matabibu wakausiku ule dimanche la siku afeti dimanche wakawa rubani ngia harmansia debordeha yule wakipanga harmansia hazao yule alifanya mnayo yule mana ranzurambe ngia harmansia debordeha na uade ya hundi hana matabibu wararu na haina usiku ngabondao vag za wanadamu ya hungi harmovirlis eleo ezamana ya serikali hindi ekalo patient ngwa jiplanyo namna ila hunu Faransa rilio zilazi jojo ukiri namna ila rambe ukana na rangale matabibu serikali hawa mahakama kajaji dubwake bana justement que matabibu ngona roli yabo yoni bana mimi na nzurambe matabibu ngona roli ndio maana mboka matabibu ngona roli yabo ya disia belu bahunyamba yabo amfikirikar madi samu ya musimu nganga mbudu kwa busa mahakama amesema tabibu ngo karibu rahana yema kalmala belu Faransa rilio kama mboka hangaliwa mwanamsha bakena hanso gaba katongaliwa Faransa rilio bila makazo na Mungu angaliwa zote zao kama tabiku wao esko fanye za lazima kazina jo hisao Faransa na kaya roho inika mbaire ngonge jure ngokatoli janja ndorengo tanga mojo kazi mlifanya kwa wanadamu au sana resolve mruo ewa wangu afanye za lazima Manyasi ngawe sibabu ewa mashakani yule lazima ulitunde bo antato journalist na mtundezi ni watu wanonhelwa tabi hao ndio watu wale balila
haji yone mana ranzora be manyasi yako bidia tunde matabibundo yako bidia tunde matabibundo sinde serikali sinde wizara honono sinde serikali wani wao wote kwa bidia tunde justement imatabibu na imatabibu na madoktor wala ma centre hizo ngalo wade yako bidia watu ndemba sinde serikali yako bidia tunde matabibunda yako bidia tunde matabibumba sinde serikali serikali sio kwa bidia tunde matabibunda de wizara ngiabo wizara yonda we yoti belu yabo ndima nandurambe ema kalma belu ya mbayala engeda hunu faransa olaza mana faransa habe makalma yala wewe hunu faransa rilio wajuka fa zamana faransa yabe makalma madayala ema kalma ya yana mbaka makalma ya mbayala yaho yamba shonga izo mana singe video yana mndo kubalie responsabilite yahe mrota nze mrota mrota haki kula alhaki wala ukana mura ngar aminia ukana izo kweli shakula sha in sababa ya ajalija usikuja izo kweli sharambilo ukana kula sha in sababa haina ndongongi ile sababu ya hao ekale wewe mwanyanyasi hafarikana na dunia na ila manque na ila negligence iko ifanyilo ane matabibu jabuko sindae basi riwono wandu wenji riwono za jirimali riwono emanyanyasi adina riwono wandu wenji wajifia hamazi la pitali e defiance ika ongefanyilo hao e serikali kwa japarubu anfera kwa japarubu dossier harmani sola linu e zijirio hama na collaboration bena serikali na sola linu izo kweli ema doktori ngwaona manki ya zombo sha ebe serikali ngofanya hazi yao ya lazimu ebe makalma yala ya ukanaendea kalifishe mwade uloharu mwa utapa uloharu mwa mtango yambe ukanasa nonga zambai zondrabu embu uloharu mwa problema respiratoire utoshi do respire yenda henso upanda 30 minutes izo ndizo wakubali shamkini shaka atailera eba ya buzo noza kamdazi minimize wakomoroso ntipanga sima zaidi ritidwazi ya ukana mfaleo sinde mfamau manyasi sedali uripara. Salamu alaikum. Alo salamu alaikum nyambar manyasi sedali ngaona mrongo uchumema dekode rantivan marhaba menji na mwendelea wamadani do ujaho marangani endelea ili islamu ikawo oneto kange pio kama ndangema na endelea donc ya sujeti dungra njido mwandesa wandisa donc abo telewa le sale kaondo na lipanga nje dikiwa andani utahau mesure bana ngabo responsabilité hakuanza ndongozi mimi ngabo responsabilité chapetie sinakabuja ukayo ya bel ukado hoche lizwa kwa mukaya baada entrepreneur hatuano wade unu andani hajitekeleza haruma zekipita na singa duwa ukende eroriji yu haruma ya komore abata wangu bale wangu ariawe la kitali publiki wangu ndao haruma ze clinique privée na ngaridoka ze clinique privée izolote wangu wao wadaza wafunye mato wadaza warege mapesa bala hata waonoze ndongoyo ndizo zero wawe hamdu samba na bonga ridoka ze l'hôpital za privé izo kazi gani tu hata nusu ya chombo ya hangalio wade akao wade ufanyiwa specialité ya public donc wala kwa haerezi ya kibinadamu Monsieur Omari abo yatwana wade hajirambe haruma kliniki na Omari na mbisole patro tena hakana pathologie parce que nguna mrehemu hakana diabète donc yabo tena il était pas favorable hakana diabète ala kwa yenda haruma kliniki comme à la c'est l'hôtel en plus par exemple on a entrepreneur qui va payer la chambre ils ont laissé le monsieur et pourtant wajua ukaya Omari il a une diabète parce qu'on doit comme soin wamrasibala donc wale kujamba tunapata watuhamba waluna diabète balia zefianga sendo zangi samale rizijaba wao wambalia henda naye samba ndogani akaona samba yataenda ukaya Omari hende haruma ukaya yenatie kama ndio critique kejajo bibi ya linde 30 minutes pourquoi parce que déjà etaha essaye de dégrader balia hakana haruma ki donc mimi ngamjo ukaya responsabilité kawana wa monsieur entrepreneur kuna mrehemu na warejei haruma kini kama wajua ukambadha hakana diabete parce que doambika wakana zale zao wakamshinde walifanya wadokange na diabete wadoko wade kosi mwema na diabete no wadama zawe hanti mzewa hao ukaringo una nafasi na bongo doka eta komorien kabati hata dala uzima la nitwa eta la nitwa de la hospital clinique wa zisema no wabwe hanti ukangwa dukunda dala uzo zoka avoye place de responsabilité kao amfano ke responsabilité yo XXL haruma ekliniki ala kunga rejeyo haruma ema docteur docteur watu wa somo badru sha ngabongo watu nio patina amuru ya hehazi
wasoma shema daktari wa hatu zedi kwa ndu wakati wa mahala wakosoma ndio wakasomea ekanga vo diploma za trafikewa wa haushati shahakike madaktari wa hatu alensemble ya hezi siwa wallahi wasomo wallahi kwa tine amuru ya he hazi hauna da BCE wasujua faida ya he hazia kwa tine amuru manyase dali au kwa tuni kwa jani kwa possibility ufanya hazi au kama mrujo kana amuru sheka ngone possibility ufanya hazi hali bane serikali wametele pake iliyo facilite matabibu ufanya hazi au kama mrujo kana amuru sheka mrujo na possibility banu humdutaha na hundati sawa ebe serikali wamete ebe ishe mrujo ngena amuru ye mrujo na amuru yafanya hazi namna je eka kutina zana garona la pitali hatu irende ha morgue irende la morgue basainu ndutsa wundo nda ferma kliniki harma dignité ranu ndo da ferma ol maarufu harma uplevu sheo kutuna kedisha tongeza wandu watawandu wa ferma kliniki ndo de la pitali manyasi sedali maraba beji wanu amade haliyo garijwa ukaya izila pitali za hatu jizwa sintiere kabati materiali charmite na madeli wahamba de budget tolo au katika pale shapite kolo sajia hesape ya yoke titongeza ikayo wanazoni wasoma medicine ikekwa fanya grave chaka kwa sa grave ya hezela pitali wa ndabani katika materiali chote shamba za grave bari na mwananya yako la hazini bari habaka kitazini wa heza grave baringa wa makontractueli kwa jafanya watu tularization kaka japarushia lima doktor lima ndo kapati na ham kaka parushia wazindare eta komo risile ile kaya kwamba noka kufanya hazi bakatina ARM kufanya hazi bakatina science biology rien du tout donc c'est pour ça je dis ma docteur wa komori wa somo twananya tusuminiza kikambu cha malheureusement kwa tina hamu parce que kwa manyasi sedali wa haki kwa fanya grève ndo kaya car je fanya hazi batina somo parce que en général le talent suffit pas manyasi sedali harmale swala la belu ni makalma ya yamba yakalifisha almarhum yakana ina nrabo yakalifisha almarhum wakana ingekoli yakana corona kajaje bakisha hatansundraro hatansunsan makalma amada yala na bala lera nchashi almarhum ko jatsinzero ho wade wowo makalma amada yala sedali wambo maudu o wanango tuto poursuivre belu makalma yala kabla ya matabibu kabla ya kliniki hawala ya lazimashtakiwa de kliniki ni matabibu baisha belu zila ya hamba ya minimize ya mkalifisha nrabo gitketsubi dia tundar mars olay makalima belu ya hamba yala kajadisa lomdeta kajadisa lomdeta ditu chaba sanga rijao esko penalement responsable au cas responsable même si kama ukaya hemba vini jua onja soma droit na bisomo cha tibio changa mjoka kidada balaga rigozo ngoyo ampikili kujorengo antema assisté parce que izo ya hada yakuna kufanya hivi aka insiste madaktari wale kao deja patina hamu aka wenti toka ya kamru hajabala 30 minutes yoke tina haja ngo daumrati donc kudodorengo antema assisté parce que quand même yabo haisite wandu wafanya hazi kao tide hiyo abidi wafanya wasumbi abidi ya jebala amade heli zaune hale leorilono yeman kama ya amu ya hedetie pasorone monanyati wasupe hede yabo na wade kao ko surati amrata seconde oliukaya wa muzi se pathologia lonio kange na diabete windi tusa wanandungwe hali yo beneli ko wana nono washughulia kwa kwa farsa ikaonge ya publiki wa muzi se wa mbrege mafoto hata kwa tawazijua donc yabo de lukangu dungwa kujodungwa tema atite parce que hesite wangu kaya 30 minutes yonga mtoto hadithi mbele mafoto ngemrege mwade kao ile en urgence marhaba menji manyasi sedali ngarengao telefoni nzima ilijeri pare chroniqueur wa hatu hafasiri ya ukari bae wa mpango manyasi ulipara salamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ngasida sina ndo vikwesu papasi asikarudi mbejei papasi ya sijiwavo naishie mwana masedali ya rongwa yavo papasi ya ujoka radhi eka ukordure jei renge manyasi toi yatsu wahi ya rongoa mana wahi urongwa mbavi ili jobae mpango mananu ngo wenji dondondro ya mgara tsaho samaha karna ujua renge mdukano mbilindaru mananu ngo wenji na runga wa juanza watekeleze mbavi manyasi ulipara salamu alaikum Allô nam samaha gojor sami papa Asia manyasi ulipara salamu alaikum Allô nam ngasida sinado Danina Sofwani onani Sofwani jusamba vileji urambiye jimwe meda yaho kando ya rehansivano bonya nyaswanisi leo karja mshani endelea kweli jawa utokai ni wangoe mfunga za paramba bishavu ngari bishavu mwe endelea
ya dikauriens leo suanju mesika dashanga ku parce que ngarambwao heli manyanyasi aurambe heli directeur de cabinet korongo wa monsieur Delu alafu longo hamada zila sisi zila wa mapia siar dodori ya raisi parce que ngarambwao ni mtu wa raisi ikao hafanya nayo wode kudezi wa daraja alafu hapo mdoja Delu yejaba ala jaharongo wa namna ila yo ngena haki parce ngujuo kana usisi wa vonzi alafu zenogokao Tanzania zitekeleze dokana yensi yatu narfanye taratibu au yifanye taratibu yende apari hamadi helikoni ezi ya jabala yoto jirandio kana ngiona deni abado banu wabidike wafanye deni wajiri wangalie wade unu parce que kwa tina ndongo vale ikatu duka ya javalangu tuanza ya titapilisha na warensi hizo parce que maudu ikawa jawarene deni yoka rifanya deni hau kavari kanderangalio wadi wati mdu mkumori ya juwa mbio kaiva numfanyaje au ikangwa joko ufungwa kwa nako ufungwa ndongo wa surenda zidi zinungura tuhanze yezi yabaha wazifanye chazinungu kao Delu hazifanye ingeva la sisi rikana ntaurikana mahakama dahinga mjokana wana wa Umar Musi ikabidike wa porte Delu plainte zinungu kao hazamba ni zinungu kao zijiri leo shavo liho kakartina mahakama yavuka serareo kama yarungwa joka hinda wa porte plainte awodukan hata wakati bisir joko kani dawla yapi ge de bayoje dushiliwa wije yabwa chiza yava hen wafanye dokawa pare rangalie wadi parce que wadi koti wa betizi parce que maudu wajuja wajutu hambandrabu mfano makweli chaba hazi sikuru watingo hewa mbekasi ngatingo kandabu mfano mandabu chakabati ndabu mfano makweli hali leader politiki wako havo wakaba mbandrabu mfano makweli abahe ni leader politiki uhoba la katingo dukango tanga ndabu chadi ila simamecheke wangu katingo dazi hewa tijomana ya kanzanreke deshe manama damir parce que tijidwana usukwa jana ha elizango wala uwendi su president nai elewa shami miskanzani mrekebeshe kalima zimokana no president ba hinge muyi parce que ngono ka Kenya fanya ikatumsi savonti na wedi adili yensi savonti ni so hale ni mrafanya izichoko julo ai president semro matinongo wa boliwa wao kwa chini sa president na president wai ujende sunai wewe mwenye nyuda miri damba hizo ye mwenye nyuda miri damba kanangu wala ni so president nai njeshi ando ye mwenye nyuda miri de azamba ukana wangu wala ni so president nai ani damiri de azamba oui monsieur Damir hazoni sajano ka bala monsieur president wandwa hahe duwamo disona heni kwa tuwe ndisize post za hawe namna lazimu mama amuma ndo deshukana izo ufanya nai president mama yapo Damir kanzambe ukana mama amuma ndo aswaliona hii she imamunge mwema shao waduka imamu nam oui yede heli ya kanzele tukana imamu dillo mwema shuwa ngwae duwafanya kazi zao nai na bosi jure imamu ngufanya hii nai ikamsujeleza nai parce que heni ufanyo nai idia mshaji yensi mra shaheni afanya nai yemu mweza daraja naye procureur ukane mama amuma kaide na pesa boya renda kishar aizo daraja ngozambe ukane mama amuma eto dunge zo imamu yafanye zo ndizo nzombe oui maraba minji mwanyasi sofwana ranzida iho nisi yawe mwanyasi Damiri osukwa leo ino amademna ikao hazamba yenkodoi mtsoha ngarto para chroniqueur wa hatu ilia bae wompango ngarejezao ya anteni ranzida iho Poitiers. Allô? Nam tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam. Nam barzama salam tonton. Ngizonjebe kamnyenzi mgwabe ezi mujorgeza khairi so. Tonton urinike unwani aho jumama de kaundari hansivanu ni makalima ikaunda tekeleziwa ni mhuwa hidara ya hazi jumbe la rais Yusuf Muhammad yajikubalia kwa Belu kukahamba ukana kukahomjwa ranzo utitini yote ndio rilio ngojorambia zinji leo hamba ukahomjwa sha ema kalma ya mbala leo yalma kalma ya doya ambayo ya kamoto hawi yalma kalma ya haja bandangara mwezi endelea tonto yewa zenongoza mandonjo rongo wando karibe homono watanga sonki pia wadikao si udunga ya matangazo yanu harumwa dunia alhamdulillah eza sawa do kayanga rikido no mpango akao mpango alhamdulillah rabbil alamin mbaje la ushindi
kuelewa wanadamu pia hena mtu kutorenga mrongo kitino kawanua yeza wa idini hata ngamchiriwa kesho tosha hauka wanua kinyumenezi wakitamkawa ona ana maudu wasijua mango fanya wadogo za chini ingabo mpango huo ngoja umwema umempango sawao ani radio yana mainu uko wanadamu pia haina mndu ujojwa jitamke haize tulivyoai na ezadunga univoya huwa luwa mbaka na baraka yeze mguto jore hafadhi yaribe wandikangwa jushinda waribe mbandongo juri bamba faida univoya he masiwa chawa wanua hao mkana baraka wansi wandu ikao wakati wala hoshinda wareshele simarania hawashele population inge abo zanogo zinu uishia haina mdongo yabo kesi na waheja amibu na wandu watoto janibu chandu kangwa singula umwezi inu haukama ngo mwezi zizabira banu ikao zombi zitambishe mara ya komori haku cha deyezi inu ranzala hakika kabase hata na manogo dahi chao analaka wape rondo onifai maranya haukango chio seminari la mdongo amboka warungu ambe madoktori wakaula watola piade za vumza kongo wawade kwa jashinda hunde babza maski warazi na muma ija saa zinuzi la zinjiri wardi wakarungwa makaulu hamandayo ngabo mitijo tahao ni bwana heyezimu haina dongo waju zirongowa ritsidozi tamanani na rishuli heni jo kana bandongowo risaidia una lahoni sinoni jini hena ndo banabana so fanyamna karito wa enoda honi hao ngonelewa mkanabara kauka ilikuwa njelewa tonton sha ribakisha makalma madziro amanda yala namna hindinu waelewa makalma amanda yala ya ukana belu akamba ukana almarhum akamba nrabo almarhum enge hakamwade enge hakana corona bano ikatakuba likakane corona hakamba ukana enge hakana corona kajajo bakisha atansunne na bala dua zamba ukana samba yundu androlone corona be hao hakamba zile kaizondra bu maramusini kajangalwa nai na bala lera nchashu ngeko jatsinzero makalima manda ya lantonto yale makalima ya dhamana yale makalima ikawa sababisha belma udashtakiwa haurumile kalima lamu dalila kwamba yakana dizo mungu yanzao tonton wanu usuhelezo mdole pomura hokabanu wanu banabaye population ya Komori pia deja watu wake grupu yinu inisi grupu ikaunga jushinde belilo wa Komori mbamsa idecho kayonsi chawala wakansibala ukawa waangamize population ya Komori wale watu wa Parisa watu usawatawa wafanya haini makrizo ka waangamizo population ya Komori lelewana chawala si wandu ikawa kansibala haufaidishe population awele mano kongwa ngongo afanyo madarau na urungwa hena namna wa zano kwa sujo bano nyezi mude ujuzo afanyao watore yao Mungu ingabo zano gozaba kide zilokaya hani si population irwa hidi mangwata wakati Mwenyezi Mungu ajibu haukam Mwenyezi Mungu katena zimlemezao mkana baraka cha hizo na tuambia ndailoka na rikesi tranquili haina joshi jaingriwa yemna karito yani dahoni hao yani ikashili hawa fili yani mjini wala wadauni hao yashinde ya ngalio fami akeka wandu ambagwa le wao serikali yo wanda file serikali wana kujusi ila andu azirongoa nam imna karto ngetabu wakana babesha wasili harula la freti ndunguli kwa pesa mengi rana mnala ya hula hamaondu wana wanyamizi magunguno bonsi ili wamrende nitsindu nyandu kanga nyibonze kamrongo wao tontongo aminokana ekaushidunde mna karito mushidunde mna nuna reality na utomna karto wao badi banu sihole sarangu mpango wadira ulokaya banu wandu wanaba mbanongo waikalansiza ho gwana makaritombe hao nemna palizujo humbe hoda honi abodo babanu aba wandu wanoka wadalilu azenzia kwa sujo walawa wenda parela mbanza misaada wakaudo nda we para wejawa angalaza nongo zao abo mbanongo ya wahesa wabasa belokaya na karitojo ujoshinda humea ukaendea faidishoda honi chabo apungo ndo kaka tuhanyiso mbili awala zimutonruhura noa ya makarto shide umparise hauka zila mpenza msada wa eshewa simeleza nu karangu dilara wano jaronga makaulu yala wono pako wakanoja osuku juzi si wambi yoka emalala ya zile msada wa rojo pia noa wahuzu hata kwa tujuma nwa jo parahanu wahule no wono taila skwari wa jo zirongoa
unaelewa abade mana ni mwelezeo nukaya olivoya wandu wanu wanatazira oza kwa tunjo banu wazitaunda huu akao kwa kila banu wakisamia abo wakansi ukaya walinde na karito jombe au fulani woshoto atabana kontinenta na takwatuenga wandu wabadililiwa abode banu walozi tangu mkana baraka uziro kotsi abontonto okabana bahanibeshe na rambe mroho na karito habeha aundre bajeli aundeze maski kunu ngarakazawo ze jeli ngarakazawo ze maski no uwadengo zingaramu kama udumrabeya mrenda zingaro no uwade ila treatment ili harmaze la pitali tonton yo amini fundwa tuko kaini boronawo yakaufayensi yakaufaifai zinji fami zinji yakana utajiri yakausaidia serikali yakaulibaze impoza haza kauruhusa serikali huna midanguro ya hao o serikali watsuri ya humtrete nai kwa juhambaranya basi banu ya harare lor maze la pitali ngabwandu wenji kao ngwanao kana kairim rafida honi rahanu mrenda imilielwa kola pitali kuoneza hunde manyasi wa supeleo na wandu wenji kao ngwashemezao kana kola pitali ho kairim rafida honi rahanu mrenda la pitali banu baisha mrobe hema mbabzandinizu treatment la pitali tena nenamna serikali wa minimizeo banu watia wanruvu kamra sono wade umndrambe kujibora pitali tonton Nyeza mkujura hafati baba mkweli ndezo wanduwaronga wanga sila madoktori wana watu wasoma kweli wafanywe kazi za doktori hizo chaba mtena wano wenji welivaze na uliwamba kondo hazini ilazimu wachide wapare fikira wake na tamokaya horo hahula mbukujo shinda hundemna nawili kwa virare jewa mjini wabo na tendo gozo kaziti ngonelewa donc mabwa ani umavutama toujours nguo ondo kan wale problem tena bana docteur kweli wanatu wala wasomo hawana watu wasomo au wananyasi wasomo cha ngabo mavutama mwiji kabati ukweli sa ulaka ilazimu toujours haina manada mwendo hazini ilazimu ekena toama cha ngwazende hazini watu afikiro banojuka ushinda pale ndo ya bali ya warejo mjini hawatu shida hunamna imna diaro ka warejo da woni watu shinda wafanya mna kurso donc ces problèmes hizo pia ziwajalilia hapo ndio wale problème ikawa wanatu wao wananyasa wao umavutoma ngo mwinji elewana na mtoto shabanu hala lake kweli wao wasomo ni problème ndio abo ngono na bata ina kabasi amadu mkarakara wa mandoula wahenda pesa la ka ukanduwa paromi karakara nono chazene kuzo pia zifu hakazi la zikauja hasiria shobwaze wana makarito nana ndongo wana sinduro ndoroda umuribea zikauri na abakazi tuenda mwishiyo siyo ababasa beso ufanye mna westerni cha wala mnarielo ndeza basigore ngo turayero haudo ero utijindini ngode lamna westerni habutu shuruga bu taharaki Aunde bani balose tambu mkarabaraka. Marawe nji tonton wa jamu waone sa fikra yao abonga rubushiria wa masumema wangalo za tukufu wahe ye Facebook FM risa rosuli harmai akhir ya mpango wa hatu na roha manamne kao rika rimwambiani miadi abongedo siku maudu kwa Mwenyezi Mungu ya jori hanamuo rika harmo mpango wa hema kalma ikaonde yatekeleziwa ni mhu wa idara ya hazi ujumbe la Rais Yusuf Mohamed Bellu lera nchashi no mfariki dunia wa mzima mngomema tajiri mabahazazi wahensi ya hatu almarhum Omar Mhusin yakahonesa izo ikao deza kahomjili harmela pitali ya samba kabli ya Raja fariki yapata mpakanda hapo yeze jamaa pia salam. Leo simbo habari ya mwenje hambari nguri unishio shale kome mafura ya gonzi koponzi lao mwenje lipatao matsozi karitsi ndani no karitsi wonze titoli no tsinyumba yambao gasi amari washi wahonze gehata kurila ufuma vubao dahu ye maulamai ni mafundi ho walio wanazioni wazingamanyiha haruma palashio zoanzi hangwa usome yao udazango weshilio toa ivwa nyongo mkamziani ba usomo ndonga mrengeyo sidi wazewe uliondani nyumba njema ndiyo ulalao
ukaze mvuzi lionkurani shalebwetitinde lizingarao wedharau muno batani yojukumu nziro urawao basiritsinjie hararani ekaye nyumba ngeri wa miao. Ya salam, ya salam. Da maulamai ni mafundi ho walio wanazioni wazingamanyiha haruma palashio soanzi hangwa usome yao huda zangu waishilio toa hivyo nyongo mkamziani hamadi namna ikaori mwabiani waangalizi watukufu wa ye Facebook FM yapata mpaka ndabo na mkubali zentosa zahe ye Facebook FM mkubali zentosa zaho wanyanyasi ikao duafanga eshekao shahe ye Facebook FM nana wajau wanyanyasi ikao duarumishi hao harmakalma hamadalinu shairi awenge sadaqa. خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد لأجل صلاة العيد فرأى الصبيان يلعبون ووجد صبيا واقفا يبكي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وقال له ما يبكيك أيها الصبي فقال له الصبي وهو لم يعرف أنه النبي صلى الله عليه وسلم دعني أيها الرجل فإن أبي مات في أحدى الغزوات مع رسول الله وأمي تزوجت بغير أبي فأخذ داري وأكل مالي فصرت كما تراني عاريا جائعا حزينا ذليلا فلما أتى يوم العيد يا سلام رأيت الصبيان يلعبون فتجدد حزني فبكيت يا سلام اللهم بارك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أما ترضى أن أكون لك أبا يا سلام وعائشة أما وفاطمة أختا وعلي عما والحسن والحسين إخوتان. اللهم بارك. يا سلام يا سلام يا سلام. فقال له الصبي
سلام. فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم. أيبو ويدو بينجي أبانو كجلازيمو فأطعمه وألبسه لباس العيد فخرج الصبي يلعب مع الصبيان. كجلازيمو كنت واقفا بيننا الآن تبكي وما يضحكك الآن. فقال لهم كجلازيمو فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وتوجه به إلى داره فأطعمه وألبسه لباس العيد فخرج الصبي يلعب مع الصبيان. فقال له الصبيان كنت واقفا بيننا الآن تبكي وما يضحكك الآن. فقال لهم كنت جائعا فشابعا وكنت عاريا فكسيت. يا سلام. وكنت بغير آب فأصبح رسول. بلي البرابان كجلازيمو وهجمة كجلازيمو. وفاطمة أختي وعلي عمي والحسن والحسين إخواتي. فقال له الصبيان يا آباءنا ماتوا في أحدى الغزوات مع رسول الله. اللهم بارك إذا جماعتي يا سلام صلى الله عليه وسلم.